Moga. Kale kasupa kamekuja. Kale. Kanakuja, kanakuja. Ah, mambo Stella. Kwa sema. Mazo mepotea tu sana. Japotea. Au natudara wingi siku hizi. Barijeni. Mzuri sana. Yuko. Mambo lakini. Najua mimi nakupenda sana hadi leo. Leo nimenunulia wewe kasoda. Eh, hadi sisi. Zini masongo, si mimi leo tu nani. Lakini si ile sadi inapo yuko. Eh, mimi mzee. Ona hata wallet. Eh, namkona TV. Hii ni TV. Tukona TV. Unaomba nani hiyo TV? Hiyo TV. Hiyo TV ni mimi. Karibu. Karibu. Karibu sana. Sasa. Kuna venye mimi nimefungua soda. Mwaka umekunywa soda ya mgeni bwana. Bwana yeye utafanya linyana hapo. Kuna kuna chakula. Ikoti biskuti. Mimi sote mpokea hapa alete biskuti. Mimi ni mtoto mzuri.